Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Kisii na wananchi wote wa Kisii, we want to submit our loyalty to His Excellency the President of the Republic of Kenya and His Excellency the Deputy President of Kenya. Hayo mengine yote tunaachia Mungu, hata 2022 tunaachia Mungu, kwa sababu tunajua Mungu amepanga vile hiyo maneno ya 2022 itakuwa. Hatutaruhusu watu waanze kudharau viongozi ambao wamechaguliwa. Wananchi ambao wameketi hapa walipigia chama cha Jubilee ikiwa na president na ikiwa na deputy president. Inakuwaje katikati ya term deputy president anakuwa mbaya, president anakuwa mzuri? Hiyo unafiki na uongo na siasa mbaya sisi kama jamii ya Wakisii hatutakubali. Walikuwa wawili, hawakupigiwa kura mtu mmoja, ilikuwa deputy president na president. Saa hii tunaambiwa deputy ni mbaya, president ni mzuri. Waacheni uongo nyinyi watu bwana. Sisi hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali, na hiyo ndio tunakataa. Ati mnatumia njia ya corruption, hiyo ni uongo. Mnashindwa. After kushindwa njia ya corruption, mnaanza kusema njia ya impeachment. Muna impeach nani? Muna impeach mtu ambaye ako na bunge hao wote, mnatoboa wapi bwana? Bunge impeachment inaanzia bunge. Kama wewe Orengo unajua njia ya kuimpeach, sio kwa Senate, leta bungeni kwa sababu hatuwezi kubali. Na ya mwisho ninasema namna hii. Corruption ipiganisho kutoka juu hadi chini. Na hiyo tunasupport. Lakini tunataka kujua corruption yenye ilianza kitambo, hata ile pesa yenye tulichanga ya walimu wakati waligoma, tunataka kujua iko wapi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.